Kwa majina mimi naitwa William Jaom, president bunge la mwananchi Jakaranda, tena Kenya mzima. Yani president Matio, kitu cha kwanza anasema siasa usiweke kwa roho. Namwambia Gachagua, siasa usiweke kwa roho. Sahi Gachagua hatujui amebaki wapi, tutajua hapo mbele Gachagua amebaki wapi. Siasa mtu asiweke kwa roho. Ya pili, tumeona jana ODM walipata nominees wanne, na nimeona penye wanatoka kama Mombasa, Suba, Ugenya na wapi, na huko wapi huko, tuliona walikuwa wanafanya celebration. Na mimi naweza waambia msifanye celebration kama hawa jamaa hawajafanya kazi. Ali Hassan Joho ni wa CS wa mining, Opiyo Wandayi ni wa energy, Mbadi ni CS ya finance. Nasema kwa wale ambao walikuwa wanafanya celebration, usifanye celebration kama hawa hajafanya kazi. Kwa hizi offices zote, hizo offices zilikuwa zinaendelea vile tu watu walifukuzwa kazi. Sasa ukiingia pale, wewe pia ingia na kichwa ngumu. Sababu ya nini? Nyinyi, wewe John Mbadi, Wycliffe Oparanya mwanzo alituambia tusilipe Hustler Fund. Na sasa hii namuuliza Wycliffe Oparanya, sasa tulipe ama tusilipe? Nauliza Wycliffe Oparanya, ulituambia tusilipe Hustler Fund. Na wewe nimeona kama umepewa hiyo docket ya hizo mapesa dogodogo, hizo microfinance. Sasa nakuuliza Wycliffe Oparanya, tulipe Hustler Fund ama tusilipe? Tulipe ama tusilipe? Tulipe Hustler Fund? Tulipe. Sasa Wycliffe Oparanya, wanabunge la mwananchi Jakaranda wanasema walipie Hustler Fund. Na sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi ndio tulivaa sufuria kwa kichwa, sisi watu wa Azimio, tukasema hakuna mambo ya kuongeza tax. Sai John Mbadi ndiye ameweka CSO finance. Sasa nauliza John Mbadi, wewe utaongeza tax ama tutaendelea bila loan? Nauliza John Mbadi, ulituambia hajama wanaongeza tax, hajama wako ni ambaya na sisi. Sasa nauliza, sai tutaenda bila tax ama utaongeza? Sasa hii mambo ya nominees kutoka kwa ODM, hii ni mtego kubwa sana. Tukiangalia vizuri, hii ni mtego. Ajama already hizo offices zilikuwa zinaendelea na watu. Ni vile watu wamefukuzwa. Sasa Mbadi akiingia pale, atapata kama zile sheria ziko pale. Sasa alafu kichwa ngumu William Samoei Ruto, yeye ndio advisor wa advisors wake. Yani Ruto ndio advisor wa advisors wake. Sasa atujui John Mbadi atafanya kazi namna gani? Opiyo Wandayi atafanya kazi namna gani? Alafu hizi CS zote wamepewa, hizi ndio backbone ya government. Ruto akifail atasema watu wa baba ndio wamemfail. Sasa namwambia John Mbadi na watu wengine wakuwe na kichwa ngumu kwa hizo offices. Wasikubali Ruto akue, yani John Mbadi akue TV, Ruto ameshika remote TV. Sasa John Mbadi wewe unasetiwa na remote. Hiyo hatuwezi kubali. Sasa John Mbadi nakwambia wewe umepewa ile kazi nyingine nzuri sana. Tena ni mbaya sana. Ukifanya kazi mbaya unafukuzwa. Hiyo kazi John Mbadi amepewa. Nyachai alipewa. Oya, bunge ni moja my friend. Hapo nyuma bunge ni moja, ama mnataka kwenda nyumbani? John Mbadi the same docket umepewa, Simeon Nyachai alipewa na Moi.
na Simeon Nyachae aliintroduce hizi loan ndogo ndogo kwa Wakisi. Wakisi walinunua matatu. Mpaka leo Wakisi, hiyo ndo maana Kisii town imeendelea. Na John Mbadi ukiingia hapo na uchoyo, sisi Wajaluo bado hatutakutambua. Hapo ukiingia, ebu fuata zile nyayo za Simeon Nyachae. Usiingie hapo uanze sasa wewe ndio unataka kufaidika wewe mwenyewe. Sisi pia tuko hapa kwa bunge, tuko na certificate, tunataka loan. Kuna watu wengi hapa Nairobi wako na certificate wanataka loan. Usiingie hapo uanze kuweka pesa kwa tumbo. Lazima ufanye kazi. Kama utafanya kazi, William Samoei Ruto atatuambia 2027. Soona baba alileta watu wake wameshindwa na kazi. Kitu kaa hiyo sisi hatutaki. Ya tatu, sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda, mostly wakati wa maandamano sisi ndio tunakwanga returning officers. Sisi ndio tunaregesha tear gas ili gari ya baba isiungue na tear gas, yani tear gas isichome gari ya baba. Na sisi ndio tunatupa mawe kwa mapolisi. Na tangu ama CS kutoka jana walikuwa nominated na William Samoei Ruto, sisi hatujaonyeshwa share yetu ni gani. Na John Mbadi already alikuwa nominated MP, na hiyo nafasi yake imebaki bure. Sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda, sisi pia tunataka share yetu kama hiyo ya John Mbadi tupewe, kwa sababu hatuwezi kuwa returning officer bure. Watu wameamuka, kuna mwenye analala kwa blanketi. Zaidi tumeamuka, tunataka share yetu. Kama tuna share yetu, tuna join Gen Z. Tunataka share yetu, kama kuna, tuna join Gen Z. Na sisi tukijoin Gen Z, muliona ile kitu ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 6. Tuliingia wapi? Tangu watu waanze maandamano kutoka 1992 mpaka leo, hakuna mwenye amewahi ingia parliament. Lakini wakati tulipeana backup kwa Gen Z, watu waliingia parliament. Na sisi tunasema last Tuesday watu waliingia airport, lakini hawakuingia vizuri. Kama tutapata share yetu, hiyo airport hiyo tutariwind, hiyo maneno ya airport tutariwind, na tutaingia hapo kwa airport. Sisi kama wanabunge la mwananchi Jakaranda, lazima tupate share yetu, kwa sababu kuna watu wengi hapa kwa bunge wameshikwa sababu wanakosoa serikali, na walikuwa wanakosoa serikali sababu ya baba. Sasa namwambia baba Raila Amolo Odinga, sisi tunakuheshimu, lakini sisi lazima tupate share yetu. Yes, utupatie hata nominated MCA kambili hivi, nominated MP kwa moja. Kwa sababu sisi hatuwezi umia na nyinyi mko hapo juu, nyinyi mshakula. Sisi lazima pia, sisi tunataka tukule. Lazima tukule. Alafu ya mwisho, mimi nimeona saa hii ODM iko mara mbili. Kuna ODM kidogo wameingia kwa serikali.